Kwa nini unapata shida kulala njo? Why do you find it difficult to sleep? Kila mtu inua mkono wako kidogo, sema Bwana. Everyone, say Lord Jesus. Kama ni mapenzi yako. If it is your will, naomba unihudumie. Minister unto me. If it is your will, please minister unto me. Kama ni mapenzi yako, unihudumie. Umefungwa Tanga. You're bound. I'm from Tanga. You're from Tanga. Umetokea Tanga. If it is the Lord's will, kama ni mapenzi ya Bwana, we will speak his mind. Tutazungumza anachokisema. Umefungwa Tanga. Ndio. When you are coming like this, ulipokuwa unakuja hivi, the angel of the Lord flew with me and I arrived in a nikawa Tanga. Malaika wa Bwana aliruka na mimi and I was in Tanga. And then I saw an altar. Nikaona madhabahu. Sawa. And the spirit of the Lord says katika hii madhabahu wamefungwa watu watatu, wewe ukiwa mmoja wapo. Na Roho Mungu anasema is three of you, you bound and in your this altar. Siblings. Wewe na ndugu zako. Wewe na dada yako. And then I'm seeing this altar. Ninaona hii madhabahu. And the Lord says deliver her. Na Bwana anasema mkomboe. Kwa sababu akili zako zimefungwa binti yangu. Because your mind is bound, my daughter. And na shiriki na ni mbaya sana. Witchcraft is very bad. Because I see giza. Kwa sababu ninaona darkness all over you and your mind is blocked. Akili yako imefungwa. Wamecheza sana na akili yako. Na namuuliza Mungu, what is this? I am seeing an altar of an old woman, but this is not connected to you. The woman is not connected to you. Ninaona madhabahu ya mwanamke mzee, lakini huyu mwanamke haiko connected na wewe. This woman is a witch doctor. Huyu mwanamke ni mganga wa kienyeji. Where you come from? Kutoka kule ambako unatoka. And I saw, na mimi nimeona, a woman binding you people on that altar. Mwanamke akiwafunga ninyi watu katika ile madhabahu. There is a woman that bound you. Kuna mwanamke aliyekufunga. Alikuwa ana ugomvi na mama yako. That had a misunderstanding. Mimi sitoi in the deep sana, si ndio? So akaenda kwa mganga. So they went to a witch doctor. But I'm hearing Fatuma. Nasikia Fatuma. This is the name of the witch doctor. Ni jina la huyo mganga. Wame akachilia roho. It is now disturbing you. Hata ukiwa kwenye kulala, I'm seeing unapata shida sana usingizini. Yani huwezi kulala kwanza kiurahisi. Then when you get to sleep, I'm seeing nightmares. Roho zinakufuatilia. Ukilala naona ndoto mbaya. Spirits are following you. Ni kwa sababu na nyota yako ni ilionekana na ndugu huyo mtu. Bwana anasema it's because your star was seen by that person. Imagine your purpose. And they wanted to manipulate with your purpose. Naenda kuombea. I will pray for you. Niko Tanga. I'm in Tanga. Umefungwa wapi? You're bound where? Wewe umetokea wapi? Where are you from? Umetokea Tanga. You're from Tanga. Kanisa nyosha mkono. Church, can you stretch your hands here? Let's pray one minute. Minister of God, lay hands, please. Please lay hands. Let's pray. Pray out of love. Delivering an innocent child of God. Mtazamaji ulimwenguni kote, mnachokiona ni nguvu ya Mungu ikimkomboa mtu asiye na hatia. Yote anaitwa Neema. Emma. Who is that? My sister.
Your sister's Emma. I thought it was Neema. Neema. So that's the one. I've delivered you and that person. Nimekomboa wewe na huyo. Go.